Hallelujah. Wana wa Israeli wakafungwa miaka mingi. Na wakawa wanafanya kazi ngumu sana. Nakumbuka hawa ni watu ambao wametoka kizazi ambacho kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu ambao wametoka kwenye kizazi kimebarikiwa. Lakini wakati huu wako katika nyumba ya Firauni, wako katika ufalme wake, na wanaendelea kufinyiliwa, wanaendelea kufanya kazi ngumu. Lakini Mungu naye ni nani? Alikuwa amesema wakati wa hawa kufinyiliwa ukafika mwisho. Wakaenda wakavuka ile ngambo ingine. Wenda usome. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakavuka ile ngambo ingine katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe na kutangazia upate kile unahitaji, ufike ile ngambo ingine. Hapo unataka kufika hii mwezi ya sita, na ukaweze kufika mwezi ya saba, tukuje hapa testimonies katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakaona adui zao wakifa, wakiwa wanaangalia, wakiwa wanaangalia mapepo yote na uyasikie, ikisema ni kuisha inaisha, ikisema haikuwezi tena, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako anasema na akaonekane. Mungu wa blessings anasema akaonekane. Mungu aliyenituma katika hii kijiji anasema na akaonekane katika maisha yako. I declare a war and spiritual war now katika jina la Yesu. Natangaza vita za kiroho na mkaanze kupiganiwa katika jina la Yesu Kristo. Wengine wakihangaika, nimenena sasa, ninyi msihangaike katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Watoto wengine wakihangaika, wenu wasihangaike. Mabiashara zingine zikiisha, zenu nimesema zisimame imara katika jina la Yesu Kristo. Kazi zikipeano, watoto wenu hata wao nimesema na wakaitiwe makazi, wakaitiwe pesa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, nimesema saa hii mapepo yote ya magonjwa na ikatokome, ikaishe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanasumbuliwa na roho ya laana, watu walinena kwenu, babako akanena, babu yako akanena, nyanya yako akanena, shangazi yako akanena, anko yako akanena, na ile maneno imekuwa ikimsumbua katika familia yenu, nataka nitangaze kama mtumishi wa Mungu, ile maroho yote, ile maneno yote, na ikaishe nguvu, na ikaishe nguvu, sio kesho, sio jioni, wakati huu, na ikaishe nguvu katika jina la Yesu Kristo. I declare spiritual war in the name of Jesus. Wale walikuendea kwa waganga na wakasema wameshinda, na wakiangalia wanaona wamekushinda, nimesema ile nguvu yote ya uganga na ikawarudia wao katika jina la Yesu Kristo. Wale wamemalizwa maboma, nimesema hizo boma zenu wale wanahitaji ziwarudie, na nikapate kumrudia katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hivyo ndivyo imekuja kutangaza siku ya leo. Wewe unajaribu, unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini ukimalizia kung'ang'ana unapata umefanya kazi zero. Nataka kusema sasa, wewe ukienda kufanya hizo kazi zako na ukapate faida, na ukapate faida, watu wakutafute hata wakati umelala, wakuletee pesa katika hiyo biashara yako.
name of Jesus. Biblia inasema wale wote wataniamini na wale wote wataniomba, chochote wataniomba nitawapatia, chochote wanahitaji kwa sababu ya vile umetii hii mafuta nimetangaza na ukipokea sasa. In the name of Jesus. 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 Mara ya saba nasema katika jina la Yesu Kristo, nikiwa nimekanyaga kwa hii madhabahu, madhabahu yote ya shetani katika maisha yenu, katika mambo yenu, na ikaisha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli na akaonekana. In the name of Jesus.